ni tabu kweli kweli bwana, na ndugu yangu nimeleta, lakini baada kubwa litakuwa nimeleta zewe kweli. Solomon, mtoto wa baba yangu mkubwa huyu, ni kisiwe hata kusikia vizuri. Solomoni niangazie, sinakuwezaje mimi? Wewe ni ndugu yangu kabisa, umenielewa? Solomoni, kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe ni ndugu yangu, unapoongea taratibu mimi nakuwa sikusikia vizuri. Mimi ni kiziwi, ongea kwa nguvu niweze kukusikia ndugu yangu. Solomoni, sikilize sasa na niangalie usoni sasa, maneno yanaondoka. Solomoni, nimekuleta hapa Dar es Salaam, umenielewa? Umeleta Dar es Salaam. Sasa Solomoni, mimi kwamba wewe nataka uwe mganga. Mimi ni wewe mganga. Yule anayegonga matunguli. Mganga anayegonga matunguli bana piga manya. Yule ya kenye, umenielewa? Wewe una sikiliza nikueleze. Wewe una cheo chochote cha uganga. Hapa ni mjini, umenielewa? Hapa ni mjini ndio unajua. Unatafuta. Unatafuta pesa. Unanisikiliza? Takusikiliza kwa baba. Sasa mimi hapa wala usifikiri mimi na hospitali yangu huko. Hiyo najua hapo la hospitali. Sasa nitakuwa na kude na hapa wewe utakuwa unapigia watu na mimi nitakuwa napigia hapa. Umeelewa Solomoni? Ndalone. Na hii mimi nitaiweka wapi? Hiyo ni Rosalia, utaki kuvaa wakati unamloga mtu. Wewe unataka kuchanganya Mungu na uganga. Huo Rosalia utaweka kushoto utatibia watu. Bado utafanya hivyo alafu naificha. Hapo ndo na hata kadi ya kutibia watu ndio. Wewe ndo utakuwa unaologea pale. Solomoni, usije ukaniibia Solomoni. Umeelewa? Yaani mimi nikuibia wewe ndugu yangu. Solomoni, sisi nakutania. Unafikiri hapa kuna mganga hapa, baada hapa kuna dokta. Hospitali kwangu ndo ninapoelekea sasa hivi. Hamna neno. Mimi siwezi nakuibia wewe ndugu yangu. Umeniona Solomoni? Hamna neno. Haya. Hilo linaisha. Baba mdogo na chukua. Sawa. Kale mjeni shule. Sasa angalia mimi naenda kujiandaa kule. Aya. Ili niweze kuelekea. Hata neno. Ukijisikia njaa utaelekea kule, sawa? Baba mjeni. Pia pechi na kuwe tukaishi. Umeona hiyo? Aliwe mtata. Apo ina bana? Apo ina bana. Apo ina bana. Apo ina bana. Apo ina bana. Apo ina bana.
Sasa vipimo vinaonyesha kichwa kinauma sana. Kichwa kinauma sana. Na kwa sasa wewe ndio malaria. Malaria haikubaliki na kwambia malaria. Sasa unabishana na mimi wakati mimi nina diploma ya chichiki. Hello, ya degree ya doctor. Wewe unabishana na mimi wewe. Wewe unabishana na mimi. Wakati nasoma hii wakati nachukua certificate wakati nachukua HCG endo wakati nachukua diploma ulikwe wakati nachukua degree na doctor ulikwe kwa hiyo kwa wewe unaeleza kwamba wewe kwa hiyo nakusona makofi ni wewe wewe mimi na haya kwenda kwenda Ni nimesomea na vitu vya yangu na madini vingi kwa chakula. Unaleta mambo. Kwenda chooni kule wewe choto unajiona kule alafu unaleta mambo. Hata doctor tu tunakuja hapa ili umsaidie. Sasa wewe tena unamwangaliaje? Sio namwangalia wakati nachukua diploma ya HCG yellow ya degree ya udokta. Umekuja kwa doctor ni kibu sasa nini? Usogea basi. Inatoka hivi. Toka sasa unafanya haraka kama unafanya vitu taratibu bwana unafanya hivi sasa unategemea hili shati lisisilingeanguka hapa kama dokta mwingine hata sijai kuona jamani tunafuata wote kule kweli kila dokta ana teknolojia yake ya utabibu sasa wewe ukiendelea kunikorofisha inatoka pisha njia pite hapo sasa nipishe dokta hivi Fanya haraka mlete hapa. Ah kuja. Hebu sogea. Anatoka. Ulikuwa umekula nini na wewe bwana anatoka? Anatoka. Wewe ulikuwa unafanya hebu funga kwa anatoka. Anakuja dokta huyo. Ah anakuja. Anakuja. Hebu sogea. Anakuja dokta. Ah anakuja. Ayo, inatoka, inatoka, inatoka. Inatoka dokta. Inatoka, kwenye haraka inatoka. Ah. Inatoka dokta. Ayo. Inatoka tumeona na kufundisha hapa. Dokta inatoka. Ayo. Hey. Ya. Ya. Tumbo langu yama. Tumbo langu. Ah, sema tu bonina kidogo na shughuli. Tulia sasa. Sasa namfanyia wakati unaona hali hii. Dokta anatoka kwa nini? Dokta anatoka. Fanya la karo kwa nguo. Yanakuja hayo. Yanakuja. Angalia, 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 angalia. Angalia unavyonifanya, angalia unavyonifanya. Ah, dokta. Angalia tu. Tu anakuja. Tu anakuja. Angalia unaleta umeona. Angalia, angalia unavyonifanya. Huyo yana kana kuja dokta. Ayo, ayo nakuja. Ah! Ayo! Ayo! Hapo umeamwaga, umeamwaga. Umeamwaga dokta. Ya! Ah!
Ah, dokta. Dokta ayo. Dokta ayo. Sasa hapa unafikiria tenda tena. Hata dokta ndio umempa huduma umemfanyaje? Simlisema ya kwamba anaenda kila saa jioni. Sawa, sasa ndio hivi mbona umemkaba shingo? Haendi tena. Unafikiri hapo ataenda tena chooni? Hebu tukae tuangalie kama ataenda. Hata kwa nini kwa sababu umemkaba shingo bwana dokta? Dokta bwana mfungue bwana na sio yupo na yeye. Binti, siku naitwa nani? Kwa hiyo mara nyingi nimekuona ukipita pita hapa kwa kweli. Sielewi kama unafanya kazi au si unaishi mimi kwa sababu. Aha. Labda tunikwambie kabisa kwamba lengo nani ya kusimamisha hapa kwa sababu mtoto mzuri kama wewe utaanza cha maradhi yako. Na basi mlako na mbora kwa nini unifanya nipate hapo nataka kuona. Sasa ndio pata kwa sababu yako na mama yako. Hapana. Najua labda nikwambie unisikie kwa kwa nini hata babu yangu alikuwa anapenda sana kile nilikwambia. Alikuwa akichukia sana kimona mtu anaua. Unanielewa? Na swala hili ndio ulizungumza ni kwamba yes. Sawa, napenda kufikiria kwa nini kwa sababu chanzo hapa matatizo ni kwa babu wangu fanya nini? Wewe. Hata chui huwa ni mkali. Anapiga makucha mwanamume anamwambia baba la mwanamume anakufa lakini huwa na ujauzito. Na ndio maana chui anakuwa wengi. Nikataja mimi. Lakini siku zote mwanamke ile bora huwa anakataa kwanza. Afu ndio nikubali. Hata nasa katika mimi. Unaitwa chifua bibi mwana mbegu ni majanaba. Hata nikubali. Wewe ni kukalia na janaba la saba tuone nini. Tupenda. Bali atalimbua jicho utafikiri mambo yake. Karibu sana Isa. Habari za kuna matatizo makubwa sana. Yesu huwa anakueleza una matatizo. Ori akashi. Yeshua! Ana matatizo makubwa sana. Ana matatizo makubwa. Kamata. Hapa ndio kago dumi. Sikilizo. Uongee wapi wako? Mimi na matatizo na matatizo haya nataka nipate hiki nataka nifanye. Ukiongopa hiyo kutendelea. Usikiondage sisi. Ngoza wanawake na kusema. Kila mmoja kazi na kusema. Ana mtu mwingine alikimbia babani kwa nini kwa nini? Hayo to mada tuzia kama ina sikia na watu. Hao sana. Dekatano, faster!
Alamu kume kwenye chakula unasikia, alamu kume kwenye sikia. Kwenye chakula unasikia. Alamu alabajara kwa kwenye kwa kwenye kwa kwenye kwenye. Ya basi tutengeneze idawa fast. Mnasikilizia nini? Ina maana ni mwajiri nje kukaa hapa? Ina maana haya maboksi mlikuwa muyaoni ama? Kwa mmekuja hapa kuuzauza masura yenu, mmekaa kia sarasara hapa? Kwenda ukota maboksi kule, melofwa nini? Mimi mekuja kufanya kazi, unadabika mshara kazi mshara sama. Hanyi mshara tumbana na wapeli tali. Kwa mwazari kukuzi, kwenda kule. Ndio banda lake hilo nalonivaliaga nje ya ofisi hivi, nje ya hospitali. Aise, karibu hapa, ndio nyumbani kwangu ninapokaa bana. Umenielewa? Hapa ndio dokta mtaalamu wa matibabu ya kienyeji na uzunguni, ndio nimepatikana mwenye diploma ya kipekee. Usione ile tabia nimekisha pale ofisini. Kile ambacho nikizungumza tu kwa nguvu, alafu una tabia nikaongeaga kwa nguvu, unalegezeaga macho kama nilikuwa nakutuma kandete sindano kule. Najikuta kandete sindano kule. Mtoto na baba wewe. Wewe unanikoromea sana.
Sasa wa bebi nisipo kukoromea pale hospitali unafikiri si watajua kwamba mimi nakufumua wewe ama nakubomoa? Sasa ndemu ni mtoe wapi zaidi yako mama? Raha zote hizi. Ni wewe na mimi tu. Sitaki ya kutusi, sitaki ya kumalizia kama nakunaga kwenye TV bana. Ah, mtoto elekea kule. Kule sio kataona kule. Kataona ndio sasa ni ndio. Sasa ukifungua tu mlango sio mlango wa mafanikio utapata chumba chake kilipo. Wanawake na maendeleo songe mbele wafanye kazi wanasemaje vile wanawake na maendeleo wafanye kazi wasonge mbele. Mama songa mbele mwanaume nyuma. Wo kina mama. Baby peleka mzigo kuto inakuja. Mtoto kweli wewe. Ni hapa hivi. Hii. Hii inaitwa moshi. Wanavaje? Wanawake ni kazi. Sasa kwenda ni bomba yoyoko. Mtoto wewe kila ninapokugusa, sogea kule mbele. Jackie, unanipita kule, mimi nimesimamisha bajaji hapa kwa ajili yako muda wote huu. Kwa hiyo Jackie, mwanzo mimi unaponiona hapa. Umeanza na kwambia. Nisikilize basi, unaponiona sili, silali, sende haja kubwa wala haja ndogo. Nimechoka ngojera zako. Silikwambia sikupendi. Jackie. Yote hayo jamani, Jackie atakucheka mcheka basi kidogo jamani. Nakuchukia. Jackie, hilo jicho Jackie unavuniangaja kunanikosesha raha Jackie nakwambia. Hivi wewe mtoto. Hivi wewe mtoto mimi nakwambia ulizaliwa siku gani? Saa gani? Mtoto huna hata kiraka mwilini. Unajua maana kiraka kovu. Mani hilo jicho. Sikiza nikwambie. Wewe unalana? Hivi wewe mchafu. Ah, anasema hivi. Yaani iwe siri yangu mimi. Sikiza nikwambie. Na mume wangu. Ndio. Nampenda. Tena sana tu. Ndiyo. Sawa, na mimi pia nina mke wangu nampenda sana. Isipokuwa hakuna mwanamke anayekosa kuwa na mwanamume wa nje wala mwanamke akakosa kuwa na mwanamke wa nje. Sikiza nikwambia, usijidai una sawa sawa hapa. Ngoja kwanza, kuna anapiga huyo hapo. Eh, mke wangu nakuja. Eh. Ah, hapana, niko polisi nimekamatwa hapa. Sasa ndio naongea ongea nao ili nitoe. Lakini wanaelekea mwelekeo mzuri tato. Niambie sasa. Nisikize sana kwambie, niko sijamaliza kukuambia. Nakusikiza mtoto mzuri uliompika. Hivi ushawahi kumsikia Masem Tata? Sikiliza nikwambie Jackie. Mimi naomba ili swala liwe siri yako wewe na mimi, asijue rafiki yako wala mimi. Hata Mungu asijue hii siri. Nakuuliza ushawahi kumsikia? Basi mimi naitwa Jengua bin Majanaba bin Dume la Mbegu. Sasa? Au kwa jina lingine naitwa Bao Mimba. Mume wako huo sasa pale ndio umefika. Kwamba unamjua Masem Tata vizuri? Ah, sio masawe tu atanje foto unamjua. Usiguse, usiulize. Eh. Yaani yule ndo mume wangu wa ndoa. Ndio, najua. Sasa siku ukiniona nimepita hapa na mkaka mmoja mrefu, ana minywele nywele. Ni mtata kweli? Unako uniite. Kwa hiyo kuna mwanamume sio kuna nywele. Yaani yule ni masawe. Kwa makini baba. Nini masawe bwana? Nimemuona ntefuto. Atakuwa masawe bwana. Haya. Wewe ni mali zababu. Wewe ndio mahaba yetu wale.
Tatizo lako nimeliona. Tena una tatizo kubwa sana, tena una mabanda. Ana mabanda. Ala baba bala. Pum. Utapasuka kifua wewe. Ijua. Elezea tatizo lako. Tatizo langu bwana, mimi kuna msichana mmoja mimi nimempenda sana. Sasa nimemtongoza kama mara mbili tatu hivi. Huyo msichana umemtongoza mara mbili tatu. Ni msichana mzuri sana yani kwa kweli, ana sifa kuu tatu. Akicheka jua kinuna mawingu akilia mvua. Mtume koromola. Ana jicho tafikiri limeungwa na ndimu. Umeona? Au jicho lilivolegea kama yani kashikwa shikwa afikaje hivyo bila kushughulikiwa.
huyo mtoto ni malikia Elizabeth ama? Ah, inawezekana Mungu siku hiyo aliacha kuumba akamuumba yeye peke yake ni mwanamke mzuri kuliko mwanamke wote duniani. Ha! Sana niumiza sana. Sasa wewe ulikuwa una shida gani sasa? Shida yangu mimi bwana, yeye bwana baada ya kumtongoza bwana mwisho alisema nitakusemea kwa bwana wangu. Na bwana wangu mimi nampenda sana. Sasa anakutishia kusema kwa bwana wake. Sasa bwana wake siko mimi na anasema huyo mtu aliyetongoza anataka mpate ite kamtishia bwana. Ule msichana akamtokoka. Wale amekuja na anataka mpate. Anataka mpate. Ana japo tokoto sana hilo. Ndio cha lako hilo. Wewe umekuja kuloga, umekuja kumtokania ndugu yangu. Ah, maga waganga. Aliyekueleza huyo ndondocha ni nani? Anasema yeye. Eti wewe ndondocha. Mimi ndondocha. Huyu sio ndondocha, asikii vizuri. Wewe huko ulapo kufurumuko wako. Haya. Ni sababu anafanya hivi. Basi haya. Wewe unaongea maneno gani? Kwa anakutisha hivi weje sasa? Sasa ananitisha. Sijajua kwamba hili iweje. Lakini mimi nikamwambia, "Ah, aso bwana wangu huyu ni korofi hisu na nini?" Nikasema mimi namwendea kwa mganga huyo. Sasa si ndo leta tumshughulikie analeta mambo ya ajabu hapa. Kitu bwana dakika 0 nampata sana. Sekunde 0 tu nampata. Sasa mimi nataka umshughulikie kwa sababu mimi bwana mimi nimesikia sifa za watu. Kwamba wewe una uwezo wa kuweza kuloga mpaka kuku wasikuku watu wasizane. Hawazani wewe una uwezo wa kuweza kumbadilisha mtu same nyeti zikawa flat. Naweka screen. Flat kabisa kuna kwa screen pale. Kuna kwa screen hakuna kabisa. Chochote hakuna malikezi ba Elizabeth wala John. Wala John. John hapatikani. Unaona bwana. Na huwa kila kitu. Basi mimi sasa hicho nataka nifanyia sana chochote kani mfanyie bwana wake huyo. Aharishe miezi mitatu. Harishe miezi mitatu. Unaongeza mitatu mingine na kuwa sita. Yaani avae pampers muda wote. Anytime. Shughuli yake mbona ndogo? Kwa hiyo mfanyie Ali, huyo bwana wake anaitwa nani? Huyo bwana wake huyo anaitwa Ebu Masawe. Nitaje hapa hilo jina. Bwana wake anaitwa Masawe Mtata. Wewe unasema? Anaitwa Masawe Mtata. Huyo bwana wake anaitwa Masawe Mtata? Sasa Masawe Mtata halishe, Masawe Mtata halishe. Hebu tulia basi kwanza. Sio kwanza. Amekuhesabu anaitwa nani? Masawe Mtata. Masawe Mtata. Yeah. Huyo mwanamke anaitwa nani? Bwana ana jina zuri sana sipate kueleza. Ana jina anaitwa nani? Jack. Unanitajaje? Jack. Hebu nirudie tena. Jack. Hebu subiri kidogo. Huyo bwanake anaitwa Masawe. Haya. Na huyo mwanamke anaitwa Jack. Naomba dakika moja. Sasa unaenda kwenye mizimu yako ni? Naenda kuchukua kuangalia dawa gani nikupe. Naona huyo mzee. Jaki, sikiliza Jaki nikueleze. Siku mbili hizi kuna mtu amekutongoza. Yupo. Yukoje? Sasa kuna mzee amekuja hapa kilingeni kwangu. Anasema kuna mwanaume anaitwa Masawe Mtata. Anatembea na huyo Jaki. Kwa hiyo amekuja kumloga Masawe Mtata ili yawe na Jaki. Alafu ameingia kwa mganga ambaye yuna mimi ndo Masawe Mtata. Sasa ukisikia leo nimeua ndio leo. Na mpaka na kutongoza ulikuwepo watu sinieleze. Sasa amekuja kuniloga hapa. Sasa kama amekuja kuniloga na kuesale, angalia nitakachomfanya. Sasa na kuesale, ukisikia nimeenda jela ndio leo. Yaani lazima yaani sasa mzee. Kwa hiyo ndio amekuja kumloga Masawe Mtata. Hebu niangalie. Naomba ukadete mishi jamani kugokoshia watu ile dawa ile ya kumwocha mtu ya kutoa nuksi na mabada. Sasa mzee wangu huyo unayetaka kumdoga anaitwa nani? Anaitwa Masawe Mtata. Huyo mwanamke ambaye unataka umpate anaitwa nani? Anaitwa Jeni. Anaitwa Jeni? Jeni. Sasa sikiliza, unaona nchanganya. Nisikize. Huyo anaitwa Jeni Jaki. Jaki. Anaitwa Jaki. Ndugu yangu, sasa mimi ninachotaka unajua kikubwa? Ahalishe. Huyo jamaa alisha halisha. Lakini kwanza anze kunya hewa. Anze kunya hewa. Kunya hewa sasa leo anaita kujamba. Yaani wewe adhabu zako ni kali. Yaani adhabu zako unataka kumfanya kiumbe cha mwenzako kijambe miezi mitatu 24 hours. Sasa unategemea huyo mtu ataishije? Hebu shika hapa. Kwa hiyo wewe unataka huyo Masawe Mtata arishe na ajambe miezi mitatu mfululizo kabisa bila kupumzika. Weni wewe adhabu zako wewe sijui umesomea jeshini kule na wewe utoe ile hapa. Alafu mimi nitaomba pia umloge sehemu zake nyeti zile na vidonda kama kabakwa vile.
Mesikia azabu za huyu jamaa? Yeah. Yeah. Baada azabu zake. Huyo anayetaka kumloga Masawe. Ndio. Eti sehemu zake za siri atoke majipu kama vile. Kama vile nini? Awe na vidonda kama kabakwa. Awe na vidonda kama kabakwa. Umesikia azabu zake au unaweza kumtengenezea kijini cha kumbaka kila dakika? Huyo Masawe yao anabakwa kila dakika. Anabakwa kila dakika anabakwa tu. Wewe unatokea wewe ni mkoa gani wewe? Mimi. Eh. Natokea Tanga. Kwa hiyo sasa wewe unataka kumloga wewe Masawe. Eh. Hilo ni hapa ndio utapokuwa unaongelea nikikueleza. Naelezaje? Masawe mtata amwache Jackie. Masawe mtata amwache Jackie. Wewe utakuwa unaongea hapo sawa? Sasa niongee vivyo niongee kama lugha yako Masawe mpapa amwache. Unaelekeza sauti kama anayosema mimi. Basi nitakuigi. Nitakuigiza. Sitolia hapo hapo. Aisee. Masawe mtata amwache Jackie. Hilo ndio neno. Yaani kama kichwa cha habari hilo ndio gazeti la. Masawe mtata tulia mwache kama kichwa cha habari. Usiseme tulia. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mwache Jackie. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache Jackie. Malizia Masawe mtata mwache. Malizia Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache. Mwache shida kuku ya tubo. Masawe mtata mwache. Kuku ya tubo mwoga hiyo. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache Jackie. Tumemisi tunakoje. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache. Nataka tu sauti Masawe mtata mwache. Nataka tu sauti. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata. Nilikojiro. Sema Masawe mtata. Sema Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache Jackie. Sikio hilo lipenda. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache. Masawe mtata mwache. Amache mtata mwache. Jackie mwache Masawe mtata. Umekosea, sio Jackie amwache Masawe. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe Jackie mwache mtata ese. Masawe mtata mwache. Kuna jipu hapo. Kulikuwa na jipu. Eh, sema Masawe mtata mwache. Ongea Masawe mtata mwache. Sema Masawe mtata mwache Jackie. Wewe kamata kuna mimi nakamata kuku. Asawe anakuta. Masawe mtata nakamata kuku chini. Masawe mtata. Sasa sema Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata mwache Jackie. Unaua Masawe mtata mwache Jackie zinja kitu. Una koroga koroga. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mshenzi mwache Jackie. Eh, wewe sio mshenzi tata. Unaniuliza. Masawe mtata mwache Jackie. Masawe mtata
tena. Hebu pita mlango kwanza. Kuna kumkuta mlango. Valeo saizi. Sonda. Karibu mkete kuna mkazi. Tena ito masawe zidu. Hala mwisha ni mwisha saizi. Una shida gani? Sasa. Mkita tuleta hapa. Wana doktor. Wewe ni mchanga wa wapi? Kuna kama nani? Ah, mimi ni mchanga kutoka Budongo. Aya, uko na shida gani? Sasa dokta, nilikuja kuleta hapa na ndugu yangu. Kitu hiki kimoja. Ona mama, huyu ndugu yangu alikuwa kwa Kongo. Sasa nimekuja hapa na kuongea Kiswahili kama hivi tunaelewana. Naye amependa haraka kuja kuongea Kiswahili. Anataka kuongea Kiswahili. Na maana wewe wa Kiswahili. Ni alako kuja Kiswahili. Wewe unaishi kwa Kiswahili. Sasa kama ni mlezi na mtoto ni mtamu kwa mgeni yake. Aisee sasa na mbona ni? Sasa wewe. Eje ndio kweli? Ndio kweli tunaishi. Kila jambo hili lako. Ndio ndio kweli tunaishi. Ila hapa. Ah, safi. Sasa tutangulia kule nje. Kule nje. Peleke kule. Kule. Fanya vitu zako. Na kufanya kama zoezi. Baada ya kufanya mazoezi. Sasa twende. Aha. Sasa ni kina hapo. Wewe ndio umeona. Twende. Yo era vete mucho que se lo va más tarde y no iba con todo el mundo por eso no me vale no da más miedo no te vamos a llegar a modo que como es una discusión yo vamos a suelir ahora me vete mucho ahora me vete mucho ahora me vete mucho ok ah, pero está bien bien, bien puta yo con que era ni bien, bien bien, bien Oyole. Ko, ndio tunaanza kazi. So, kwa hiyo wewe ulikuwa unataka. Yangu dawa atakaje? Taja samani. Tayari kashataja samani. Kali yangu na ngai dawa atakaje? Thank you.
pole sana na safari. Jana tumeshindwa kuongea kwa sababu nilikuwa niko nimechoka choka kidogo, nikaona tukutane hapa tuweze kuzungumza kile ambacho kimetufanya tuweze kukutana. Huyu hapa ni Dr. Ndelema. Anatokea pale kwetu Moshi pale juu pale. Pale Mama Kotela. Huyu hapa anaitwa Dr. Rugage. Anaitwa Dr. Rugage. Dr. Rugage. Anatokea Kigoma. Ndio analoga. Analoga wapi Kigoma? Ndio kwao. Kama sawa, hebu ngoja kwanza aka bwana. Huyu mbona anaongeaga hivyo? Huyu ni wale, huyu alipataga matatizo. Sijali, tukiwaga huku na baruti, kafufukia huku. Yani ni wale watu ambao, yani kama vile, mpaka umuangalia hivi. Yani wanitaga ni vizizi. Zumuni la kukuita hapa ndugu yangu ni... Niwe kuungana na huku. Kina kitengo kizima cha kuweza kujoga na hiyo. Yani wale watu ni matatizo. Kwa sababu wewe, taarifa zako, nazijua tangia Kigoma, wewe ni... Gaji mzuri sana. Kule Kigoma kule wanakuheshimu sana kwenye taaluma zina kidogo. Nikaona sasa ndugu yangu hiyo taaluma ukije nayo hapa kwetu Tanzania. Hapa kwetu Dar es Salaam ili tujumuike kwa pamoja. Lakini wana kakusahau na nataka nikuombe kitu kimoja. Wewe unanijuaga mimi ni mganga kweli. Wewe ndugu yangu nakujua vizuri. Lakini nataka uniambie kuhusiana na sana watu wa Dar es Salaam wakoje. Watu wa Dar es Salaam hapa kwetu wanaekujaga wengi wana matatizo. Mada huyu anataka kufanya kitu hiki. Mwingine anataka dada si nani mwanamke wewe wapate tu dawa. Mwingine sio anataka nyumba ya urisi. Mwingine anataka kumdoga mtu. Yaani wewe kazi wewe doga tu kadri ya uwezo wako. Kwa sababu mimi najuaga tu kitu kimoja kwamba mimi bwana kuweza kumtoa mtu kwa haraka na kuweka chini ya kisigino okay. Sio nage sana. Wewe unasemaje wewe? Yaani uchukue poa ya mtu weke kwenye kisigino. Wewe hayo mabala yafanye lakini ya kama utakuwa unapunguzia adhabu, yaani wewe angalia tu taratibu yako na kuona mwelekeo. Lakini mimi ni wepo wote pamoja. Kwa hiyo Ndelema mtakuwa mnashirikiana kwa huyo. Sawa? Tunashirikiana wawili. Waje kidike, bila huyu. Hapo waongee hapo kwa baada peke yake niko na teteka. Mimi nifanye taratibu za kwenda kule ofisini. Huyu bwana mtakuwa naye hapa, nitaanza tu kazi moja kwa moja. Vifaa vyote vipo. Lakini joko anga zidoko. Kwa nini ni masawa? Wajisa nikuongea, hata nisumbua kweli kingine. Huyu kukusumbua ni yani hilo sio la kuuliza. Isipokuwa huyu mtu wakati wewe maneno yako unayapangilia kwenye kuongea, hakikisha mdomo wako unaelewa, unaangaliana na macho yako. Hii mtaendelea. Sasa tutakiage. Huyu dokta huyu, mimi nataka nikubadilishe jina lake. Kwa sababu, mara ya kwanza nilikuwa namuita Dr. Solomon. Lakini sasa nataka tumbadilishe jina. Ainaga taabu bwana. Kwa sasa hivi anaitwaje? Yule from now tunaita Dr. Ndelema. Tunakuwa kwenye kiringe. Wakati tuko kwenye kiringe pale, tutakuwa tunamuita Dr. Ndelema. Dada utapona ba. Mradi umefika kwa sisi wataalamu ambao tunahakikisha kwamba raia wote haki inakuwa sawa. Basi akitaeleza. Uendelee ma.
Ilimadi kwamba tu yeye amweze kufanikisha kupata yule hata mwanaume wake alikuwa naye. Basi wadha ina shida. Ilimadi yule mwanamke mwingine aweke chizi. Huyo anataka kudogo awe chizi. Aweke chizi. Haya mbona hivi kidogo? Eleza hapa shida yako. Mimi kuna mwanamke nataka nimroge awe chizi kabisa. Unasemaje? Kuna mwanamke nataka nimroge awe chizi kabisa kwa sababu mwanamume wake mimi nampenda. Mwanamume wake unamtaka na unampenda. Aisee, kazi nzito. Hii kazi Dr. Rugage inatakiwa sasa ushughulikie. Naomba makamfi. Nite makamfi. Ile pa. Ile bagati. Lete ga makamfi. Shika uko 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 shika uko uko. Namba mtebo. Masawake mutata. Mundo fishe mara tatu. Mundo fishe mara tatu. Tak. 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 Tak.